Kidogo tunaombea chakula. Kidogo tunaombea chakula. Lakini yale maombi ya kumtafuta uso wa Mungu tumemwachia Lesa. Na bahati mbaya atakavyomwambia tena Lesa tunavipinga. Sasa tutapinga nini wakati tumemwachia? Bwana tusaidie. Utaratibu wa kanisa una kitabu kinaitwa mwongozo wa kanisa. Na ndani ya kitabu cha mwongozo wa kanisa, mwongozo wa kanisa unafunza watu tabia. Mwongozo wa kanisa unafunza watu mwenendo. Mwongozo wa kanisa unafunza watu imani. Mwongozo wa kanisa unafunza watu hata kuvaa. Mwongozo wa kanisa unajulisha watu ni wapi tunakoenda. Lengo la sisi kwa tunakuja hapa kanisani si kwa sababu tuje tuimbe, tucheze, tuje kuonyesha mavazi, hapana. Lengo letu ni kwamba siku moja tunaonyesha watu njia, kwamba siku moja nikifa ni wapi nitaenda. Hivi kuna watu wengine tukisimama hapa tuanze kuhubiri mahubiri ya mbinguni, kuko hivi. Kuko watu hivi hawajui hata picha ya mbinguni tunakoenda. Bwana tusaidie. Lakini Biblia inaonyesha vizuri. Ndio maana tuko hapa, kanisa ni njia, kanisa ni njia ambayo mtu anapitia ili kufika mbinguni. Kanisa. Kanisa ni mwili wa Yesu, na ndio maana tuko hapa. Yaani tuko kwenye mwili wa Yesu. Na sisi ni viungo. Kwa ni njia inayotuelekeza kufika mbinguni. Kwa hiyo kazi ya mwongozo wa kanisa ni kuelekeza watu, kuwaonyesha wapi tunaenda. Tuko hapa kwa sababu tuna mpango wa kwenda mbinguni kesho. Hiyo ndio kazi ya mwongozo wa kanisa. Mwongozo wa kanisa una kazi ya kufunza watu ushirika, tuwe na ushirika, fellowship. Tushirikiane katika kila mmoja akipata shida tushirikiane. Kuna mtu anaweza kupata shida hapa ya dola 10,000. Yeye mwenyewe haiwezi hiyo 10,000. Lakini kanisa kwa sababu ushirika tuko pamoja. Mtu atatoa dola 5,000 ile 10,000 itafika. Ambaye yeye mwenyewe asingeweza. Ndio maana ya kanisa, ushirika. Kanisa la zamani la Pentecost lilikuwa na kazi ya michango sana. Kila kitu alikuwa anafanya ushirika. Kwa sababu gani? Chenye mimi siwezi mwenyewe, niweze wengine wanisaidie kuwezesha. Kanisa, mwongozo wa kanisa unaendelea kufunza watu kumega mkate. Yaani kula meza ya Bwana. Kama wewe haujaanza kula ya meza ya Bwana, lazima ufanye bidii, ubatizwe, uwe na kula meza ya Bwana, kwa sababu ina faida katika maisha yako. Ndio kazi ya mwongozo wa kanisa. Na ndio ile tunalisema leo, kazi ya mwongozo wa kanisa nyingine ni kufonyesha watu kusali. Wanafunzi hapa walimwambia Yesu, Bwana, utufunze kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kuna watu wanashindwa kusali. Na watu wengine ukiwaambia kusali anaanza kwa Bwana Yesu. Tunaomba ubariki sadaka hii. Unaomba na sauti ndogo sana, hata mtu mwingine asisikii. Biblia haijaniambia hivyo. Unapoomba, omba sauti kubwa ili yule ambaye hajui kuomba ajifunze kupitia wewe. Bwana tusaidie. Kuomba paza sauti. Toa sauti. Ukitoa sauti, nitasikia pale alikuwa naomba hivi. Nitajifunza kupitia wewe. Wakati Yesu anamuombea Lazaro kutoka kaburini, Yesu akusema na sauti ndogo, alitoa sauti. Wakati Yesu yuko msalabani, anaombea watu, Biblia inasema akalalamika, akapaza sauti. Wakati Yesu anaenda kuomba pale, wakati na wa mateso, anapiga magoti, anakauka, damu zinatoka pale. Hakukua naomba pole pole, alitoa sauti. Ndio maana wanafunzi walisikia. Eti alikuwa naomba hivi, alisikia. Pardon? Kuna swali? Haleluya. Mbona mtu ameenda? Okay, uliza swali lako. Unasema watu wao wanapaza sauti kwa. Sasa kuna mafundisho mengine yanasema hivi. Ukitaka shetani asisikie maombi yako, unaomba kimoyomoyo. Sasa